kwa niaba ya We Plan Company ambayo bwana Harusi ni mkurugenzi, tumetoa kiwanja cha square meter 1000 kilichopo Kirege pamoja na milioni 5 cash ambazo tayari amekwishawekewa. Wow, asante. Makofi mengi kwa ajili ya We Plan. Na kwa habari nzuri naambiwa Katemi ndiye director mkurugenzi pale. Asante sana. Wapatie picha ya kumbukumbu. MC Kato Kisha baby.